Haya msikilizaji, umewadia tena wakati mwingine wa kuyasikiliza maneno ya hekima, maneno ya busara, na zungumzia nasaha kutoka kwa mzee wetu, jungu letu kuu lililosalia, mzee Ustadh Guru Wadha bin Wala. Assalamu alaikum mzee wangu. Wa alaikum salam ndugu wangu, buheri wa afya. Nashukuru sana, hatuna neno. Mambo mazuri huko uliko? Ha, kwa nini nisiseme ni mazuri bwana? Ilhali makubwa yanatokea, milipuko inalipuka, waliokwenda wamekwenda, waliojeruhiwa wamepata majeraha. Na haya yote yalilengwa bila kujulikana kwamba yatamfikia nani. Manake siku zote wajua wasemaji wanasema mlingajiwe kundini hajui ampigae. Sasa pengine tulilengwa sisi tukanusurika. Kwa hivyo nashukuru, mambo ni mazuri ndugu yangu. Na nafurahi kusikia sauti yako, manake umezungumzia swala muhimu sana. Maguruneti yanaangushwa, utafikiri ni manyunyu ya mvua bwana, mara hapa mara pale. Kwa hiyo vizuri kujuliana hali bwana. Ana ukisikia sauti ya mwenzako hivyo ndipo unakuwa na imani na kuamini kwamba yuhai bwana. Manake mambo haya yamekuwa sasa ni mchanganyiko wa kasheshe pamoja na vicheche. Kasheshe pamoja na vicheche. Na vicheche, manake kwenye kasheshe hizo hizo ndio kuna hivi vicheche cheche, hivi vicheche vya moto bwana vinavyowateketeza na kuwaunguza wenzetu. Kwa hivyo ni kasheshe na vicheche. Mambo ndio kama hayo tena. Ndio hivyo mdogo wangu. Niambie, lakini wiki kwa ujumla hali namna gani, shughuli za hapa na pale? Hali njema ndugu yangu, na wewe bila shaka hali yako njema, naona umesharauka na kuraukiana katika kujenga taifa, au sio? Alhamdulillah, nashukuru bwana, mambo mazuri huku. Ah, nashukuru Mungu bwana, tuendelee kupiga dua tu ili tuweze kufikia kesho yetu hadi kesho kutwa. Manake ni bahati siku hizi bwana, kuishi ni kubahatisha baba. Wadogo zangu kule wazima? Ah, wale hawana neno, wazima kama kigongo, wanaendelea na mikakati na harakati zao za kila leo, hawana neno. Sasa leo tunalenga wapi kwenye nasaha Jumamosi hii? Ah, ndugu yangu wewe, nasaha ipo. Leo tunakolenga ni kuzungusha gurudumu la kila leo yako kila leo. Yaani kila anayenisikiliza mimi namuomba na kumnasii kwa kumwambia azungushe gurudumu la kila leo yake kila leo. Yaani kila leo azungushe gurudumu la leo yake kila anapoamka. Kwa sababu katika maisha mdogo wangu, binadamu si jeta, binadamu hubanduka, binadamu haishi kwa kuisha leo, anaishi kwa matarajio ya kesho. Lakini usipozungusha gurudumu la maisha yako ukafikiria kwamba hali ya kesho itakuwaje, basi kesho yako haitakuwa tofauti na leo yako, na leo yako pia haitakuwa tofauti na jana yako. Na huo sasa si ukamilifu wa binadamu ambaye Mwenyezi Mungu alimleta duniani akiwa hai na viungo vyake kamili kwa minajili ya kuja kujiendeleza. Lazima tutekeleze wajibu. Ndio maana ninasema zungusha gurudumu la kila leo yako kila leo. Ama nimesokota na kufinyanga sana lugha. Naona vicheche na kasheshe mimi. Ndio hivyo. Na nia yangu sio kumzubaisha mtu wala kumbabaisha mtu, lakini ukweli ni kwamba kila unapozungumza, hata we mdogo wangu, mpe mtu maneno ya kumtafakarisha. Apate kutafakari. Maneno yakizungumzwa kwa namna ya kufikirisha na kutafakarisha, naam, hutoa ujumbe mzito zaidi kuliko maneno ambayo yamezungumzwa tu. Kwa mfano, baba anapomwambia mtoto nenda shuleni usome utapata kazi, hajamwambia chochote. Tena kwanza ndiye amemuingiza katika moto, sababu mtoto huyo atafikiria kwamba atakapotoka shuleni jioni akirudi atapata kazi. Amwambie mtoto kwamba nenda shuleni ukasome, mustakabali wako umo ndani ya masomo yako. Sasa atakuwa akitarajia makubwa zaidi, manake mustakabali bwana ni kipindi chote ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekupa pumzi na uhai upate kuishi. Au sio baba? Na kupata vizuri sana maneno hayo mazito kweli kweli.
Huo uzito ndio tunahitaji, kwa sababu siku zote tungekuwa tukiajali haya maneno mazito. Mtume Muhammad mafundisho yake yalikuwa mazito sana, na wale wanayafuatia bwana hawawezi wakajikuta kwamba pumzi zinawaisha vivi hivi. Anachambua, anatafsiri yale maneno, anajua kwamba mtume wetu alikuwa anatuelekeza mahali fulani. Naam. Nabii Isa ibn Maryam naye alipokuja na mafundisho yake, mengi yalikuwa mafumbo. Na yale mafumbo yake kila aliyeyafuatilia angejua kwamba huyu alikuwa akitaka tuende mbele zaidi kuliko tunavyoishi leo. Kwa hivyo haya mazito ndiyo yanaweza kufanya maisha pia yakawa mazito na mapana, au sio? Bila shaka. Haya basi, ngoja niendelee mdogo wangu. Ndugu wapenzi mnaonisikiliza katika kipindi cha Radio Maisha, nuru ya lugha. Si nuru tu ya lugha, lakini nuru ya maisha pia. Ningependa kuanza kwa kusema kwamba huwezi kubadili juzi yako ama wakati wako uliopita, bali unaweza kutumia leo kubadilisha kesho yako iwe bora zaidi ya kesho. Hivyo ndivyo binadamu anavyojiboresha. Huwezi kubadilisha mambo yaliyokwisha pita juzi. Kama juzi ulikuwa katika maisha fulani, juzi ulikuwa katika hali fulani, ulikuwa katika adabu fulani, ya juzi yatabaki juzi tu. Lakini unaweza ukatumia leo yako katika kubadilisha maisha yako ya kesho. Endapo maisha ya leo yanakusinya sana, unaona yamepungukiwa kwa namna fulani, basi unaweza kutumia leo kwa ajili ya kuleta nafuu au shufaa ya aina fulani kwa ajili ya kesho. Kwa hivyo mimi kinachonikera na kunikereketa ni kuwaona watu ambao hawajishughulishi leo kwa ajili ya kubadilisha kesho awe katika hali nyingine iliyo bora zaidi. Hakuna namna ambavyo tutaweza kurudi tuishi juzi ama tuishi miaka iliyopita. Tunaishi leo tukielekea kesho. Mtu anayelalamikia jana yake siku ya leo anapoteza wakati wa kuboresha kesho yake. Badala ya kutumia leo kwa kujiboresha, kwa kujiboreshia kesho, mtu unakuta kwamba anajaribu kusema nilikuwa. Hakuna haja ya nilikuwa. Sema niko hivi na ningependa kesho niwe hivi, ni bora zaidi. Swala muhimu katika maisha ni jinsi binadamu atakavyokuwa shwari na bora kesho na baadaye. Hivyo ndivyo kusema kwamba ukijua kwamba kuna kitu au shughuli au mikakati fulani inayoweza kuleta mabadiliko muhimu katika maisha yako, kwa nini usitilie maanani leo? Hamna mtu yote duniani atakaye kuchangia na kukusaidia kukuboreshia maisha yako ila ni wewe mwenyewe. Hiyo ndio siri ya maisha ambayo mimi katika kuishi kwangu miaka miongo mingi nimekuja kugundua, kwamba wewe mwanadamu ukitumia leo yako kwa ajili ya kulenga kesho yako, utakuwa unaopoa, unakomboa na unaendeleza kesho yake. Wengine watakuwa labda ni wachangiaji wa kukupa tu pole, ama wengine kukucheka, na hapo ndipo utakaposinyika zaidi. Nguvu za leo ni mchakato wa ufanisi wa kesho, na ufanisi wa kesho ndio mustakabali wa mtu. Ujuzi kiduchu alionao mtu siku ya leo kutosha kumsaidia katika kuendeleza maisha yake kwa ajili ya kesho yake? Na ujuzi kiduchu huweza kuzaa ujuzi mkubwa kesho? Na ujuzi mkubwa wa kesho ndio maarifa ya kutumainiwa katika kesho ya mtu. Labda sasa niseme waziwazi kwamba mtu anaweza kuwa na kisomo kidogo leo. Hiki kisomo chako kidogo leo ndio kitumie katika kujiongezea kisomo kingine. Kila leo yako utumie kujifunza angalau kitu kipya.
mtu aliyesoma akafika darasa la tatu kwa sababu zisizozuilika akakosa kufika darasa la nne. Kwa nini asijiendeleze akasoma soma? Siku moja atajikuta naye kisomo chake kinafikia kiwango cha yule yule aliyefikia darasa la nne. Lakini mtu akisema ah, bwana mimi sikupata fedha za kwenda shuleni, basi mimi sisomi tena. Kumbe kuna vitabu vina maarifa ndani bwana. Kwa kadri unavyosoma, hata kama ni gazeti ndio unasoma kila siku, huwezi ukakosa haba na haba itakayojaza kibaba chako kesho na kesho kutwa. Someni ndugu zangu. Ujitathmini kila kunapokucha, ili mtu ujitambue kwamba jana ulikuwa kiwango kipi na leo uko wapi. Umejiboresha vipi na ni kiasi gani? Ni juu yako wewe mwanadamu kujitathmini na kujiuliza kwamba kusema kweli mwaka juzi nilikuwa katika kiwango kipi? Kimasomo, kimapato, kimavazi. Mwaka juzi ulikuwa na nguo tatu. Pana dhambi gani leo ukitaja kwamba una nguo tano, nne? Ukijitathmini hivyo utacheka mwenyewe na utasema ah, hata mimi bwana ninasonga na wakati bwana. Najua ni mwaka jana mimi nilikuwa na jozi moja tu ya viatu, lakini sasa alhamdulillah nina jozi mbili na jozi tatu. Hivyo ndivyo namna mtu anavyoweza akatumia ujuzi wake mdogo, uwezo wake mdogo, leo yake akajenga kesho yake. Hakuna mtu atakayekwenda dukani bwana anunue majozi kwa majozi alafu akuletea kuambia haya nimekuletea tu. Akuletee kwa nini? Labda huwe umemfanyia kazi fulani. Kwa mfano mwalimu. Mwalimu anayefunza wanafunzi shuleni, hakikishi kwamba kila wakati anafunza vizuri. Na tathmini yake ni namna matokeo yanavyozidi kuwa mazuri kila mwaka. Mwaka jana wanafunzi wako walipita kiwango hiki. Kwa nini usifurahie kuona mwaka huu wamepita vizuri zaidi? Na kwa nini usitumie tena mbinu zile zile ulizotumia mwaka huu, uongeze na mbinu nyingine wapite tena vizuri? Jitathmini. Hivyo ndivyo namna binadamu anavyoendelea, na ndio tofauti yetu sisi wanadamu na hayawani wengine. Mtangazaji ajitathmini kwa kutumia maneno ya ubunifu na ufasaha. Azidishe kila wakati, si ukasuku tu wa msamiati huo huo, maneno yayo hayo. Kwani wewe ni kasuku bwana? Mwaka jana ulifurahisha kwa sababu hii na hii, safari hii tena umefurahisha hivi na hivi. Kwa nini watu wakose kukuita mtangazaji bora siku zijazo? Na huo ubora ndio utakaokufungulia mlango wa heri mahali pengine na wakati mwingine. Usijione umefika bwana. Utafikaje dunia yenyewe haijafika? Dunia ingekuwa imefika bwana, sisi wengine tungekuwa tumezaliwa tukute kwamba dunia imefika kiukingoni. Dunia inaendelea na wewe endelea ndani yake. Alafu pengine mwandishi naye awe mbunifu, awe na mvuto kila anapoandika. Asiwe mtu ambaye ukisoma kitabu chake kimoja ni kama umevisoma vyote. Juzi nilifurahia sana mahojiano ya Profesa Said Ahmed Muhammad alipoulizwa, umeandika vitabu vingi sana, unafikiri kitabu gani kipi kinachokufurahisha zaidi ambacho unaona kwamba kweli umefanya kazi? Akasema nyuso za mwanamke, sura za mwanamke. Na hiki ni kitabu cha mwaka juzi tu. Sasa kama angekuwa si mtu wa kujiendeleza, basi angesema ah, mi vitabu vyangu vyote bwana kiwango sawa. Licha ya kwamba alisema kwamba ah, mzazi bwana hawezi akasema mtoto wangu fulani ni bora kuliko mtoto mwingine. Hapana. Siri ni kujiendeleza. Na wewe pia mwanafunzi unayesoma shuleni, uwe na fikra pevu, lugha fasaha ya kuvutia. Sio unakilifu tu kwamba wewe ni wa kunakili maneno ambayo ni hayo hayo ambayo sijui umeyaokota wapi, sijui ulisikia nani katumia. Hapana. Hufai kabisa kuitwa mwanafunzi endapo hutakuwa ukijifunza mambo mapya kila siku. Waimbaji vivyo hivyo. Usiwe mtu ambaye wenzako akishaimba wimbo basi ndio na wewe unakuja kuimba. Sijui unabadilisha maneno mawili
asilimia 98 ni wimbo wa mtu mwingine. Mwanadamu ambaye anajali kesho yake hawi hivyo, anakuwa mbunifu. Dunia ina mambo mengi ambayo mtu anaweza akayaendeleza. Na mwisho ningemaliza kwa kusema kwamba hata wasomaji, wasemaji, wazungumzaji, waongeaji, watumiaji wa lugha, unatumia maneno yapi? Maneno yale yale, msamiati ule ule, misemo yako ni ile ile. Hujiulizi kwamba je, unapotumia maneno yale yale uliyotumia jana, na jana ulikuwa ukiongea juu ya mada tofauti, ni kama unarejelea mada tofauti kwa kutumia maneno yale yale? Bwana we, misemo na misamiati utofautiana kwa kadiri mtu anavyoongea juu ya kisa kilicho tofauti na kingine. Mtu ambaye amefika matangani, salamu zake ni tofauti na mtu ambaye anasalimia akiwa harusini. Lakini sasa kama wewe umezoea tu msamiati wa matangani, basi umefika harusini, unamwambia bwana harusi na bibi harusi, hey jamani, hey makiwa bwana. Vipi tena mambo haya bwana? Eti kwa sababu basi ndio msamiati wako? Hapana. Alafu katika kusema kwetu, kuongea kwetu, kuzungumza kwetu, tuwe na msimamo katika kuzungumza lugha. Chagua ni lugha ipi ambayo ungependa kutumia. Ukijiona wewe bora zaidi katika lugha yenu ya nyumbani, lugha mama, basi jieleze kwa lugha mama unapoongea na watu ambao ni wa kabila lako. Lakini unapoongea kimombo pia, tafuna umombo vizuri sana mpaka wale walienda ng'ambo waseme, "He, kweli mwenzetu bana una ubora." Na endapo ni Kiswahili, zungumze Kiswahili fasaha, sio mipachiko mipachiko. Kwa mfano, nilienda university last year, alafu nikasoma two terms, nikakosa fees. Tena hata sio fees, nikakosa fees. Sijui ni fees gani sasa, sijui fees mnyama. Alafu nikarudi home, nikakaa bana, utakuwa bora lini endapo wewe ni mtu wa kuchanganya mambo? Mdogo wangu upo? Sikio na jicho. Ndugu yangu, msimamo na mtu anatakikana kujiendeleza. Haya mambo hayana ugumu wowote. Ugumu tunaotaja tumeleta sisi wenyewe bwana. Na waombea wasikilizaji wawe na usikizi na usikivu mwema. Kipindi hiki ni kipindi bora sana. Ubora wake ni kwamba lugha fasaha imechanganyika pamoja na maadili. Hayo utayapata wapi? Shukrani. Sitaki kuharibu mchuzi, siongezi lolote hapa, maana najua baada na saha tamu kama hizi siku itamalizika vema kwa vijana wa Rambe Stars kuwachabanga wa Malawi. Kila laheri mzee wangu. Tunawaombea sana ushindi. Kenya oye. Oye, wala ubin wala oye. Asante baba. Wasta oye. Wasta oye. Assalamu alaikum. Alaikum salam.